kuwa seneta wetu. Na kidogo tu wana boda boda, ndugu zangu niwaambie, Senate ni nyumba ya sheria. Na ambaye anatengeneza sheria ni wakili. Tuko na Kipchumba Murkomen ni wakili na ni seneta wa Nandi. Tuko na Mutula Junior ni seneta wa Machakos na ni wakili. Tuko na James Orengo ni seneta kutoka Siaya na ni wakili. Sisi hapa Nakuru tunasema wakili Lawrence Karanja ndani ya Senate.